Lakini pia sio kufunga tu na kuomba. Ni lazima uwe na muda wa kuomba. Lazima uwe na muda wa kuomba, wa kufanya maombi. Kwa siku unafanya maombi mara ngapi? Maombi ndio yatakupa nguvu ya kushinda kila mamlaka inayokujilia, kila tabia mbaya na nguvu yoyote mbaya inayokujilia kutaka kukudondosha. Kwa lazima uwe na nafasi ya kufunga, lakini uwe na nafasi ya kuomba kwa siku angalau mara 3. Angalau mara 3. Utaomba asubuhi, utaomba mchana, utaomba jioni. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu aliporudi kwa ajili ya kuonana na Adamu, kwa sababu ilikuwa ni tabia yake. Mungu ilikuwa ni tabia yake, majira ya jua kupunga, alikuwa akishuka kwa ajili ya kuzungumza na Adamu. Majira ya jioni, jua kupunga. Kwa maana kumbe Mungu alikuwa anashuka wakati wa jioni, majira ya jioni, jua kupunga. Adamu alikuwa akiongea na Mungu. Kwa hata wewe uwe na tabia ya kila inapofika jioni, muda wa jua kupunga, unakuwa unafanya maombi. Unatenga hata kama ni nusu saa au lisaa moja au dakika 10, kutokana na muda wako unafanya maombi, unaongea na Mungu. Kwa kufanya hivyo utajikuta unaujenga moyo wako, utajikuta unajenga roho yako, inakuwa vizuri. Unakuwa vizuri.